ati what are the people in the city greetings happy and ati say papa there mama there everyone present are we ready if you soup the party like so ati you go pass the party like so you may door the party like so you know. Mko sawa? 10 over 10 mko sawa? Mnakaa fresh eh? Aya nisaidie mkono mmoja hivi juu. Kuna wazito wengi lakini mzito ni Yesu, si ndio? Wangapi wanaamini mzito ni Yesu? Kama mzito ni Yesu nipe hivi. Ati nasema hivi DJ, pulo pulo. You know Bob Marley, he's greater than him too. World boss vibes cartel, him greater than him too. And me general, him greater than me. So overall, me call him daddy. Some no Luda King, some Krishna, but I'ma keep it real. Me know Jesus, na muita mzito, top party top. Are you ready? Kama uko ready, nipe mkono hivi. Let me see uno hands up. As you help me invite Godson Jawabu on stage, Godson. Ati tukona ayanipe tu hivi bade nipe kuna wazito kama Obama asikarani wazito kama Mandela aha kama Osama huyo sasinge msema kuna wazito madaktari wazito maprofesa wenye thamani kina mada Teresa lakini bado hakuna mzito bado hata kufua ati bado hakuna mzito bado. That man is up. I call that
Dada na mi. DJ, pull it. Yale kuo, cash with show them like a free leg. Yale kuo, cash with show them like a free leg. Watch out this kid. DJ, pull it, pull it, pull it, pull it, pull it. Yale kuo, cash with show them like a free leg.